sasa hapa kidogo tunaweza tukaongea lugha inayofanana. Ila ni kweli kabisa kwa wakati huu nina uhitaji mkubwa sana wa pesa ili niweze kustaafu kabla ya wakati. Lengo langu ni kwenda kuishi karibu huko kwetu huko. Ndio lengo langu kubwa. Hofu yangu ni moja tu. Asiye machoni na moyoni pia hayumo. Dokta. Mimi pesa nitakupatia. Yaani wala usiwe na wasiwasi. Ile ombi langu basi. Naomba nipatie wiki hizi. Wiki mbili. Wiki mbili wa pesa itakuwa tayari. Ah, nimetoa hii hati kwa sababu nimeona kama vile huniamini. Kiukweli kabisa nilikuwa na hofu. Nilikuwa na hofu kubwa sana. Lakini kwa kuwa umesema ni wiki mbili, mimi nitatafuta namna ya kujistiri kuishi hapa mjini. Ili mradi nisubiri hizo wiki mbili na niipate hiyo pesa. Basi mimi nashukuru. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana sana hata kwa upande wangu. Oh, nimeingia katikati ya mipango yenu. Chofanya mia kikai yani kama mepatwa lana. Dunia nzima imenitupa na sina pa kuegemea. Na isi muumba amenisusa, wenda kuna kitu nimesha kosea. Matatizo ya kwangu mimi kila kukicha sipumui. Ninakokwenda tafika lini? Mana tanjie sijui. Sikati tama, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Liziki mafungu saba, ikichelewa na umini posiko tapata. Oh, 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 oh. Ayo, yo, mini shuja. Mini shuja, shuja. Mini shuja, shuja. Mini shuja, shuja. Mini shuja, shuja. Dunia ina vingi vyenye siri. Hii ndio inaweza kuwa sababu iliyomfanya Lydia kubadilika kiasi hiki? Na mimi sidhani kama ni sababu. Lakini ninachokizungumzia hapa, familia ikishakuwa na matatizo, wahusika hawawezi kuwa sawa muda wote. Lakini unaweza ukawa sawa. Ila sidhani kama inaweza kuwa ni sababu ya msingi inayomfanya Lydia kukataa hata kuonana na mimi wala kuzungumza na mimi. Lakini kumbuka kuwa wewe ndiye uliyeanza kunikosea mwenzio. Maana usipende kulalamika kwa jambo lolisababisha mwenyewe. Ah! Jamani, tusifikie huko. Mimi nimekuja kuambia hayo tu. Maana sijatoka kazini rasmi. Maana bosi hasija kupoteza kitu cha msingi kama hati. Na sio mchezo. Sasa na wewe tulia. Umeshasikia mwenzio ana tatizo katika familia. Mama, naanzaje kutulia wakati tulizo langu la moyo tayari limeshaingia dosari? Okay, hebu naomba nipate muda wa kupumzika. Nitafakari nini nafanya. Mini shuja, shuja. Mini shuja, shuja. Mini shuja, shuja. Mbona kama sielewi? Kuna kitu gani kinaendelea?
Mama, hivi kwa nini unanichukulia mimi kama fenicha za ndani tu? Yaani hutaki kuniambia chochote ambacho kinaendelea? Meli mwanangu, kuwa sio sababu ya kutaka kujua kila kichokuwa cha kwangu. Kuna wakati mwingine mtu anakuwa na mambo yake na anahitaji kuyakabili yeye mwenyewe. Mama angu, emtuuliza akili kwanza. Unajua kuna vitu vinaweza vikatokea vikubwa afu tukaja kulaumiana. Haya, naomba uniambie ni nini ambacho kinaendelea. We, ishi hapo hapo. Wewe ni kuku tu na ushindana kisu. Na kuanzia leo usipende kunifuatia mbaya wala kunizuia jambo langu ninapotaka kulifanya. Mbona umeshtuka kiasi hicho? Unachokifanya sio sahihi nini? Kwanza wewe ni nani? Na umefuata nini hapa? Hii sura sio ngeni machoni kwangu. Hivi nilikuona wapi vile? Mbona usijali, usijali. Hilo sio linaloleta hapa. Binti, nimekuuliza na nakuuliza mara nyingine. Wewe ni nani na umefuata nini hapa? Wala una haja ya kutaka kunijua mimi? Zaidi unatakiwa kujua kwamba kuna namna nzuri ya kumkaribisha mgeni zaidi ya kumuuliza hayo maswali. Sikujui, ndio maana nimekuuliza. Wewe jibu swali. Oh. Nisipoteze muda wako mwingi hapa. Nimekuja kumuona Lydia. Sina shaka hapa ndipo nyumbani kwao. Kwa taarifa yako, Lydia hakai hapa. Na kama umekuja kwa ajili ya Lydia, kwa nini ufike uanze kuuliza vitu ambavyo havikuhusu? Nimeona tukio nikiwa hapa. Mliponiona nyote mmeshtuka. Sasa nisiulize kama mnachokifanya sio sahihi. Maana mtu hawezi kushtuka kama anafanya jambo jema. Binti, naona sasa kumbe umetumwa eh? Ujaja kwa heri. Sasa naomba utoke kabla sijabadilika. Kwa sababu ungekuwa umekuja kwa njia ya heri, usingefika na kuanza kuuliza vitu visivyo kuhusu. Toka. Oh, nimekumbuka. Uliwahi kuwa daktari mzuri sana wa kina mama hapo nyuma. Hivi bado unaendelea na kazi hiyo mpaka sasa? Kijana wangu, mbona tumechukua maamuzi ya haraka namna hii? Nini kinatufanya tumuogope yule mwanamke? Mzee wangu, siku zote unapoona mtu mdhaifu anachukua ujasiri, basi inabidi ujiulize kuna nini kimetokea. Na sisi tunachotakiwa kujiuliza ni nini kimemfanya yule awe jasiri? Ndio, nataka uniweke wazi. Wewe umegundua nini? Maana mpango ule ulikuwa unatutoa kimasomaso. Mzee wangu, mimi ninachokiona hapa ni kwamba mwenyekiti anacheza faulo, na tena anacheza faulo za wazi kabisa. Sasa binafsi mimi sijapendezwa na jambo hili ambalo yeye amelivalia njuga. Cha msingi, unawezaje kudhulumu mali ya mtu ili hali mwenye mali bado yupo hai? Na wanakijiji wote tunatambua ya kuwa ile lile shamba ni shamba la mzee. Kwa nini sasa amekwenda kufanya namna ile? Eh? Mimi cha msingi ambacho nakiona hapa ni kwamba mimi na wewe tuungane twende kwa Manumba, tumwambie ili aongeze nguvu, tuweze kumsaidia yule mzee apate mali yake. Ile ni haki yake ya msingi. Kwa nini azulumiwe? Hapo umeongea la maana. Kwa sababu kwenda jela na umri huu, wakati tumeishi maisha yote tukiwa huru, ni zaidi ya kiranga. Ni sawa mzee wangu, lakini mimi mwenyewe sipo tayari kwenda jela kwa sababu maisha haya tuliyoyaishi tukiwa uraiani, tukiwa huru, kiukweli ni zaidi ya kilanga. Sasa hapa cha msingi ni mimi na wewe tuungane, twende kumwambia Manumba ili tuongeze nguvu, kwa sababu hatupo tayari kupoteza hali za ndugu yetu. Sawa kabisa. Mwenyekiti,
Mbona sirewi? Mara nyingi unanihakikishia hakuna kipingamizi chochote. Haya mambo yanatoka wapi mwenyekiti? Bwana John, wewe tulia. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Mambo yote nimeshaweka sawa. Hebu njoo hapa tuongee kwanza. Mzee, mbona unaonekana huko tofauti baada ya kupokea simu? Hati ipo kweli? Michael, naomba uniamini. Pamoja na kuwa mimi nimekukosea kipindi cha nyuma, lakini kwa hili niko sawa kabisa mwanangu. Najua uko sahihi, lakini ninachokihitaji ni kunipa uhakika tu kwamba hati ipo. Halo Dina, kuna tatizo gani tena huko? Bosi, nimekupigia, kuna kitu nimekipata. Umepata nini? Kuna lisiti nimezipata za miaka mingi, zikionyesha waziwazi ukilipia shamba hilo ofisi ya ardhi. Nahisi bosi, ulikuwa sahihi, hati hiyo itakuwa ipo sehemu. Wewe Dina, unamaanisha unapoongea na mimi, hizo lisiti unazo hapo hapo? Bosi, ukitulia, unaweza kujua ilipo. Sasa Dina, ebu nisikilize mwanangu. Hizo risiti zitunze vizuri hapo hapo. Nakuja sasa hivi kuzichukua. Na usimwambie mtu mwingine yoyote, sawa? Okay bosi, nakusubiri ofisini. Nataka mjue kitu kimoja. Ardhi siku zote ni mali ya serikali kwa mujibu wa nchi yetu. Na wakati wote serikali inapohitaji ardhi kwa matumizi mengine, haisiti kufanya hivyo. Nakuelewa mwenyekiti, na utaratibu huo unaofahamu. Lakini kwa nini kila tunapokuja vikwazo vinazidi kuongezeka? Mr. John. Yes. Ungemwacha kidogo amalizie nukta aliyotaka kujenga. Ewa, ninachotaka kusema ni kwamba mambo yote yako mikononi mwangu. Msiwe na hofu yoyote. Sawa mwenyekiti, tunaweza tukakuamini, lakini huu jamaa inaonekana kusimamia sana hoja yake. Itakuwaje hapo? Tutambana kwa sehemu moja. Ameitelekeza ardhi hii kwa miaka mingi bila matumizi. Kwa serikali ya kijiji imeamua kubadilisha matumizi yake. Basi. Shujaa, mimi shujaa. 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 Shujaa. Najua bado mpira uko upande wetu. Kivipi mzee? Hebu tuweke wazi basi, maana mchuzi wa mbwa ni vyema kanywa wa moto. Ukipoa unaweza kuhisi harufu ambayo itakuletea kinyaa. Maana unajua muonekano wako wa mwanzo na sasa ni tofauti kabisa. Acha tu mwanangu Michael. Mwanzo ameniambia kwamba hati haikuonekana. Lakini sasa amesema amezibahatisha kuzipata risiti baada ya kuwa amepekua pekua. Risiti zote nilizokuwa nikilipia hicho kiwanja amezipata. Kweli? Maajabu sana. Sasa mimi nilikuwa nafikiria jambo moja tu. Naomba mimi niwaache ili kusudi nikafuatilie. Nafikiri sio mbaya. Unajua kuongea maneno matupu wakati tunaipambana nini serikali ya kijiji ni sawa na kupiga ngumi ukuta. Angalau umekuja bila mama. Ehe, umefanikiwa kufika? Bila wasiwasi wowote. Ila kuna kitu nimekuta cha kushangaza kidogo.
Kitu gani hicho? Nilipofika nimemkuta yuko na mtu mmoja mama. Na sura yake naikumbuka. Aliwahi kuwa daktari kijijini miaka ya nyuma. Na walikuwa wanakabidhiana kitu kama hati. Aliwahi kuwa dokta kijijini miaka ya nyuma? Ndiyo. Isije kuwa ni yule daktari aliyetajwa. Eh? Yes. Kuwa alihusika na kutoweka kwetu kijijini. Hapana. Kutakuwa kuna kitu hapa si bure. Ya ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatiri. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anekupa mateso. Na kosa pa kushika na shida zimenija. Nahisi miujiza ama nyota imefuba. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde viki. Naomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Shafuta majuzi mimi ikanguka nikamka. Mini shuja, adona pamba na mimi. Mini shuja, oh mini shuja.